Mtazamaji, kama vile unaona hapo kwa screen, Rais William Samoei Ruto ako under pressure ya Western Nations kwa sababu wanasema kwamba kinara wa ODM Raila Amolo Odinga anafaa kutengenezewa ofisi yake ya opposition leader. Na mtazamaji, hii ni habari ambayo pia asubuhi nilikuwekea hapa Jeshan Media, nikakwambia kwamba Raila Amolo Odinga ama viongozi kutoka Azimio la Umoja pia wanaendelea kupush, na pia wamesema kwamba watakuwa wanaenda parliament pale National Assembly ili kuweza kupeleka hiyo bill ya kwamba rais ama government inafaa kutengeneza ofisi ya opposition leader ambaye ni Raila Amolo Odinga, ambayo itakuwa inatengenezwa na government lakini pia itakuwa inafanywa kila kitu na government, na Raila Odinga sasa ndio atakuwa anaishi kwa hiyo ofisi. Lakini hii ni habari ambayo watu Kenya wengi wanaendelea, wengine wanapingana na hiyo habari, lakini pia wengine wanasema ni vizuri kuwa na ofisi ya opposition leader. Lakini mimi ningependa kusikia maoni yako hapo chini katika comment section, lakini pia usisahau kusubscribe hapa Jitan Media kwa habari zaidi. Mimi najua kama Jitan, ni Jitan Media, hakikisha una subscribe.